Namna kwingineko ni kwa serikali kupitia wizara ya ugatuzi sasa imesema imeweka mikakati ya kuzuia mafuriko katika maeneo ya Nyando, Muhoroni na vile vile Nyakach. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa kizuru maeneo hayo amesema kuwa kaunti ya Kisumu ana serikali inapania kujenga bwawa ya Soinkoru kama njia mojawapo ya kuzuia mafuriko. Nyando huwa number one na Budalangi tangu utotoni. Sisi tumekuwa tunasikia mafuriko Nyando. Na siku za usoni, we want long-term solutions. Na hiyo ni kujenga bwawa la Soinkoru. Wakati nimekuwa waziri wa maji, tulikuwa tumeweka mpango maalum kujenga hii dam ambayo itazuia maji ya mto Nyando na mito nyingine kuleta mafuriko hapa kwenu. Hii ndio itakomesha, ndio suluhu ya kudumu kukomesha mambo ya mafuriko katika eneo hili. Na vile vile iongeze mambo ya rice production, Ahero, West Kano, Southwest Kano. We want to ensure that we observe the strict guidelines to ensure that we prevent the spread of the coronavirus, especially in camps where we'll have many people gathering. We want to work with the counties to ensure that the sanitizers are distributed as we distribute food kwenye camps ambao watu wameathirika. Familia hizi pia zipewe hizi sanitizers ili tuweze kueneza usafi na kuzuia corona kusambaa katika eneo hili.